Okay, thank you very much once again. This is Home Heat and my name is Kristen Stevens. Quite a great offer today. We're having a very great artist, Mr. Wisdom. Yo, ni Wisdom. Ndio mimi hapa yani. Niko poa kabisa. Asante na shukuru. It's been long. Ni kama wani leo nini tangu time nilikuwa hapa. Yeah, lakini na feel poa. Niko poa. Thanks for great night kwa yeah. Thanks at least kwa schedule kwa sababu pata same yetu. Mimi hata ndo nafaa kusema thanks juu ya the opportunity ya kuendelea ku connect na watu wangu mtaani wa ghetto unajua. Yeah. So really nilikuwa na checky. Hapa I really do love you. Thank you. And what I noticed is that believe you hit airwaves, guys. He about a certain controversial story. It's a true story, sir. Dani, yo, me nearly hit now. We need to offer her. So you used to record a little bit years ago. Yeah, it may come just along the way. Like any, siyazi sema ati imefanya nimehit because. Actually, music is what makes us artists get out there to the public, unajua. So, staki ni dwell sana on side shows than my music. So, na believe my first song Faham, my second song amenitoa Fine, now Better Man, hizo ndo zimefanya. Wase wengi wamenijua. Ingine ni vile tu, wase wanapenda tu story. Ah, kili kuwaje, yeah. So, kwa hivyo is MIT, ilikuwa strategy of trying kujifanya upe known. Because that is what really have been quite running around. No. Mi si artist wa kutrend. Si ati, mi nimekuwa tu na live my life. Actually, ni wase wamekuwa tu wakifuatilia vitu na do because, si ati nilikuwa nafanya ati ndio niuthi mtu. Ama ni ile tu ni kama wewe una marafiki zako who you hang out with. So sometimes unaweza pata the current friends when you go now. When you walikuwa marafiki zako mbeleni hawafurahi with the people when you unatembea nao sahi. So yeah. Anyway, just let's appreciate you. Yeah. So let's talk about yourself. Why Wisdom? Wisdom. Yeah. Jina yangu Wisdom nili pray anga sana because me na believe in ministry. Jina artist ni very important because hiyo ndio jina kila mse anakuita. So nilijita Wisdom juu nilikuwa na feel nahitaji kukuwa na jina yenye naweza connect na God nayo. And nilikama up na Wisdom juu nilifeel Wisdom is the most essential thing yenye naweza taka kutoka kwa God every day. Because when you're wise, unakuanga mtu righteous, unakuanga mtu una respect kila mtu. Unawamse slow to anger, unawamse. Yani everything revolves around wisdom. So nili feel, ukiniita, hey, niaje Wisdom. Yani hiyo ni reminder ya the person mwenye nafaa kukua, unaona. Yeah. So it's constantly yeah, inanikumbushanga. Yani siwezi kuwa na ufala kibao. Hata nikienda kukasirikia mseni kumbuke, ah, naitwa Wisdom, unaona. Hey, nitachoma picha nikiongea sana. So, yeah, inani guide to be a better person. Yeah. So, niangalia muziki yako, kutoka umesema amenitofa, tubaka Better Man. Yeah. Let's talk about amenitofa. Unajua tunasema kila moment inspiration. Yeah. Mimi nilikuwa kwa tuwe ngoma ya amenitofa. Amenitofa ilikuwa ngoma yangu ya pili. Na ni after, mimi nikitoa song yangu ya kwanza Fahamu, sikuwa na expect much. Because I've been there, mtaani nikitry kuchesi dream ya music, more than 3 years, hakuna mse ananisaidia. And ilikuwa imekill adi ile hope. Nilikuanga siamini kama inaweza kama kwa limelight siku moja. So after nifanye Fahamu, nilikuwa shocked yani, wasee kila mtu amependa song yangu, naitwa interviews kila mahali and wasee wanani appreciate. So ilinipata off guard, sikuwa na expect. Yani God atani bless na song moja. So that's when nili get inspiration ya amenitoa Faa. Juu nilikuwa nakaa chini nafikiria, juzi tu mazee nilikuwa garbage collector mtaani. Yaani juzi tu nimekuwa naomba wasee fare tao. And now nimetoa tu song moja. Actually nakumbuka December 2015, 31st, I was like the only artist with one song kuperform groove party. So people walikuwa nashangaa, msee ako na wimbo moja amepewaje show and ilikuwa ni juu hiyo song ilikuwa imespikia watu wengi. So nilikuwa shocked. Hapo ndo amenitoa file ilikama up juu nilikuwa na feel yenyewe God amenifanya vitu mob unaona. Yeah. Amenitoa from one level. Yeah, amenitoa from one level to another. Wow. Yeah. Okay, so nani alikuinspire ama nani alikumentor kuweza kuingia into this music industry? Siwezangi peana story yangu ya music bila kutaja Bahati because itakuwa disrespectful kukosa kurecognize ule msee mwenye aliplay hiyo role ya kukickstart ministry yangu and
Nilikuwa mtu mtaani nafanya kazi ya garbage collection juu ilikuwa ndio time nime get born again. And nilikuwa sitaki kufanya kazi mbaya juu mbeleni nilikuwa nafanya kazi si poa kama za kukuwekea simu yako poa kama hujaweka vizuri nachukua na kuwekea poa. Hakuna kuchukua baadaye. So vile nili get born again nilitafuta job sana nikiambia God mazee nimekuwa mazee kwa darkness sasa hizi na kuserve wholeheartedly utani gift tuna job poa. Mazina ile job nilipata ilikuwa tu ya kubeba takataka mtaani na sikuwa iko sa kuidu. So nilikuwa nafanya muziki ile naenda na perform kwa ma crusade nini roadshow until nikakam kupata na bahati mtaani Madhare through wase wa mtaani tu base walikuwa wanamuongelesha naomba eh kuna boy wetu hapa hivi mazee amereform ako na talent yani the only thing tunaweza taka utufanyie ni umsupport. Na hiyo time nakumbuka ndio time bahali kwa amefanya song ya mama. Akaniambia saa hizi mimi nimekusikia uko na talent but saa hizi sina uwezo. So time ndaja kuwa na uwezo you will be my first artist. Na ali fulfill your promise 2015 October ndo akanisign as the first artist EMB Records. Yeah. Well, really quite a great thing. We're gonna take a very short break and after that we'll get to learn more about Reserve and what ministry means. Please give it. Welcome back. This is Home Kids and my name is Christy Stevens. I would like you to introduce yourself. Jina yangu ni Wisdom. Yeah, Wiz. Ndo mimi kijana wa Madhare, watu wangu wa ghetto niko in the building na wawakilisha mbaya. Okay, sasa, we really really happy once again. So, tutangalia kinsi, when we take the short break, yeah. We're looking at you and the ministry that you do because you're talking, you know, to go from a killer, sir, ministry. Yeah. So, that's what I'm talking about. Is there a difference, is there a gap between being a minister and a gospel artist? A gospel artist should be a minister. Yeah. Okay, is that really what's happening when you look at the Kenyan gospel artists? I'm not gonna worry when you should differentiate with them or tear. I don't even know. No, what I think is that you know, at the end of the day, it's music. Okay. And there's the business side of music. Okay. So kuna ile side ya business kama ile ya nahitaji nikikam show nahitaji unilipe unaelewa hiyo sasa ni aside from ministry and kuna kitu yenye tunakoseanga maybe sometimes we as gospel artists maybe tunasahau tunavuka hiyo mpaka unaelewa and tunasahau hiki kitu tunafanyia God una get na Biblia inasema God anasema ukimserve na yeye atakusave una get so at the end of the day kuna vile ndasave God na nilalenja. Lakini kitu yenye mimi naweza sema mimi am a young artist I don't know much about the other side of gospel hiyo ya ni nini watu wanafaa kufanya ni nini hawafai kufanya but chenye najua all gospel artists should be ministers. So what about yourself? Myself I'm a gospel artist. I'm a minister and that's why you would know that my music si ile yenye mtu anaweza uliza ni gospel ama una get yeah I'm a full time gospel artist. Okay, yeah. So I'd like to ask you though that you really good job of work. Hakuna kitu na avoid mimi. Hakuna kitu na avoid uliza tu yani. So this uliza did it really transpire to your music being deleted? As I said before, I was signed at EMB Records as the first artist. Na hiyo ilikuwa October 2015 na nilisainiwa contract ya mwaka mmoja. Katoa fahamu 2015 November. But 2016 nilitoa song moja peke yake. Amenitoa fahamu. And mali market ya Kenya imefika sahi ya muziki. I don't think artist anaweza sustain na wimbo moja mwaka mzima. So nili feel ni kama management ilikuwa ina derail pace yangu kimziki because at the end of the day I'm a very young artist. Watu wanataka kunisikia, watu wanataka kusikia more kutoka kwangu. Na hiyo time nili get criticism mob sana kutoka kwa mafans. Toa song mwaka ikaisha. So vile contract yangu ilisha October nili sign out. Sikukubali kusign tena juu nilifeel ni kama management ina unajua mafans hawajui mambo ya management wanajua Wisdom hajatoa song
hawajui mambo ati management inapitisha videos juu nini. So that's why mimi nilisign out. Nilisign out in good faith. Okay. Na hata ikuleta any controversy. So after mimi nilitoka, ndio nimekam kutoa Betterman na Guardian Angel. And mimi sijakuwa na wadui na bahati. Sababu uwezi piga mtu mwenye pia alikulea. Lakini ilifikia mahali sasa sikuelewa mbona yeye akabadilika, itakuwa ni kama kuna uadui. Mimi nilianza kuionea mbali lakini nika ignore because unajua uwezi fight na your musical father. So problem ilitokea wakati wenye Alaina alikuja Kenya. Willipol akani invite kwa video shoot yake as one of the best men. And akuni invite ndio afilisha bahati. Hapana. Okay. Alini invite juu si tumekuwa marafiki. Mm-hmm. Unajua watu wana sauti tunatoka Madhare. Yeah, sure. Mimi nimejua Willipol tangu siku za Rabuka. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. So vile picha zilitokea zangu kukuwa pale na Alain na Willipol hiyo usiku ndio video zangu zilipotea YouTube. YouTube. Yeah. Ilikupotea. Hiyo ndio siku yenye management ya EMB led by Bahati ili pull down song zangu YouTube sababu mimi sikuwa na channel yangu YouTube because I was the only artist. That means EMB ilikuwa inanitumia mimi kama product yao ya kuonyesha kazi zao. That's why nilikuwa kwa channel yao. Okay. Yeah. Okay, sasa. So I don't know what you think. Because you've told me, you said again that you're born again, because you're not feel like it. Kwa kwamba kwa music industry kuna kwa kwamba kuna grudges katikati ya artists. What do you think? What I think is that there's a problem because hii mziki tunafanya glorify God. So nadhani kuna vile God akisha to raise inafika level una watu wanaanza kujisahau, wanaanza kujichukulia glory. Unaona? Kama mimi nilikufanyia hii ni mimi ni star. Unaelewa? Mimi ni celeb. Hiyo ndio kitu nadhani yenye ina to affect. Yeah, juu inafika mahali watu wanasahau. Unachiki hata hizo ngoma zenye zilikuwa YouTube aziko hapo ku glorify wisdom, aziko hapo ku glorify God. So time yenye mtu anafikia extend anaenda anazi pull down, ana pull down kazi ya God juzi kwa hapo ujui zimesikia watu wangapi. Unaelewa? Because audience yako is different because you speak to people. Yeah, so the only thing yenye naweza sema tusijisahau juu ya position zenye God ametuweka. Yeah. Okay, now let me just come to the very last of it. Guardian Angel amekuwa rafiki yangu for long, as in kabla hata nitoe songs time nilikuwa na struggle mali naweza pata studio. Nilikuwa ngana mcall anani motivate sana, niambia usijali, waendelea kuandika muziki, siku moja itafunguka. And mimi nilikuwa fan wake sana, kumbuka liwe mpaka wa leo ni favorite song yangu. Okay. And tulikutana time fulani tukashare sana testimony zetu. Yeye ni mtu amekuwa street boy, mimi ni msee, nimekuwa msee mbaya mtaani. Mm-hmm. And tukareform. So actually see mimi nilikama up na hiyo idea ya Betterman. Guardian Angel alinicall akaniambia niaje Wiz. Mimi nafikiria hizi testimony zetu tunaenda tukimotivate watu hii kwa high schools nazo tukiwabongesha tuziput into a tune. So even though tulikama up na from bitter to better. Okay. Yeah. From bitter to better. Yeah, Betterman. Okay, so it's really close and finished. How are they going to know that it is busy? I mean it is wisdom. If you don't sing to them so that they do it. Oh. Yes. Ati from Ocha to KTS, nani angedhani, naelekea kanisani kuosha dhambi, na kwa kemola, napiga kambi, domana, kwa kena shukuru, gava wako busy kututoza ushuru, ya Kaisari, ni ya Kaisari, alilipa deni zangu, niko high sai. Ndio maana kwa kena shukuru soko ni bring down watangoja sana nazidi